TV 51. Tuko leo kwenye 40 ya mwanaye Diamond Platinumz la Tiffah. Kuna vitu vingi ambavyo vipo vinaendelea hapa utaviona. Kama unaviona hapa ni nyumbani kwake Tegeta. Kuna mambo mengi mengi ambayo wamepanga leo kuyaona. Kaa na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki TV 51. Naitwa Moni Simba. Twende pamoja mpaka mwisho wa tukio la leo. Hakika siku ya mtoto kuzaliwa inapofikia 40 ni faraja kubwa. Tutaona Diamond leo anafanya vitu gani nadhani. Tutaona mashangazi wanafanya nini. Twende wote pamoja. Atunze pale. Vijana wa Tanzania madrasa. Vijana wa Tanzania madrasa. Ile sinia ya kwanza ya madrasa iko wapi? Sinia ya madrasa mtaniona hapo. Ipo kule kule. Anayo wapi? Haya, kasule tesoma. Na sinia ya madrasa iko pale. Faida mzuri kabisa kwa ajili ya kijana wetu na wazazi wake. Alafu vile vile kwamba kwa mwenye zawadi mwenye nini, lakini bado wananiambia watu kwamba bado mnawaziba hawaoni. Baba Musa anasema kwamba cheza uweza hapyo Salini mtume. Na waruhusu kunitunza. Akasema wa malana ya Rasulullah. Tuna nini ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu wa akhsala ahru nar mpaka tukawa wengi wakina mama katika makundi kwa makundi ya motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimjibu kwamba tukthiruna la'na mmezidisha la'na wa tafuna al-ashir na mnapinga amri za waume zenu. Msalini mtume. Huyu anayekuja za size jamani. Wakubwa zangu shikamoni. Kwanza kabisa ni washukuru kwa wote mliofika na mimi na kazi nyingi sana shughuli. Wengine mmeacha familia, watoto, hata wapenzi pia. Lakini kwa mapendo yenu mmekuja kutusupport siku ya leo kushiriki nasi katika kufurahia siku hii kubwa ya binti yetu. Kikweli
sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru sana kwa sababu naamini mmekuja kwa nia safi na kumtakia heri binti yetu na sisi tunawashukuru sana. Kikubwa tu kama tuseme hospitali hapa kwamba shughuli ndio kwanza imeanza. Tutakuwa tuna baada hapa tutakuwa pia tuna bai koko, tutakuwa tuna kibao kata leo ndani hapa. Lakini kuna watu pia wanaitwa busagusa kama mnawajua watakuwepo hapa pia. Tutaendelea maki naambiwa kuna watu na mabeseni yao hapa wanataka kufanya mabalaa kidogo. Tutakuwa nao baada ya hapo tutaenda nayo mpaka mida saa moja ili giza linapoingia tunaambia katika cocktail kule kidogo. Usale huko tutusamee. Tutakuwa tunachoma nyama kutoka kuna ngombe mzima yupo ambaye atusubiri sisi tu. Kuna mbuzi watano kama usema bostale kuku kwa 80. So kuna wengine wenzetu ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kufika muda huu lakini watajiunga nasi hapo baadaye kwa sababu majukumu ya kikazi na kadhalika. Lakini tulikuwa humu mategemeo yangu mtochoka kwa raha hizi tutaungana wote mpaka kwa pamoja majali wa saa 9 saa 10 za usiku. Na kama umekuja na nguo ya pembeni usisite kumuuliza mtu kwa kubadilishia kwa sababu najua kuna time itafika ukivaa hizo nguo kidogo zitakuwa spendezi. Lakini kingine niwashukuru sana jamani, mmependeza sana, nisiwe mnafiki. Mmependeza sana. Vile vile kutakuwa kuna wasanii wenzangu wapo hapa na wengine watakuwa nakuja pia. Sio mbaya hata kama 40 basi kidogo watuimbie mbie baada watatuimbia pia. Mi yangu ni hayo tu. Najua kisuri. Mwenyezi Mungu tutakuomba tu ndio kwetu salama. Amen. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Tungeanza zali na watoto madrasa wanawafuata. Wanasema kwenye watu wengi lazima vinakuwa kasoro hazikosekani, si ndio? Tumesahau kuwaeleza sehemu moja. Tuchubahatika kutengeneza airport tumeitengenezea nje ya uwanja wetu, si ndio? Ukienda kutaka kushusha ndege zenu kutakuwa nje atake arufu. Wewe umeelewa? Toi jamani. Hey. Naomba watu wa muziki mtuburudishe kidogo. Naona umekuja kumsupport Diamond kwa kwenye 40 ya binti yake. Unajisikiaje kuwepo hapa? Najisikia kuwa miongoni mwa watu ambao wamealikwa. Najisikia furaha sana. Kwa sababu najua Diamond peke yake ana watu ambao followers tu kwenye Instagram wako milioni. Kwa hiyo kuwa miongoni mwa watu wachache katika milioni kwangu ni zawadi kubwa. Kwa hiyo najiona fahari na najiona mwenye heshima kwa sababu ya kuletewa kadi ile kwa mkono na kuniambia kwamba mjomba naomba usikose. Ile sentensi ya usikose mimi kwangu ni kubwa zaidi ya shughuli. Kwa hiyo nilikuja mapema sana tangu hata nadhani wapambaji hawajaanza mimi niko hapa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani nimefarijika na nimekuwa mwenye furaha sana kwa ajili ya kuwepo hapa leo. Diamond ameanza maisha mapya akiwa na familia pia sasa hivi. Na maana wameongezeka. Unamwambia nini? Tunamwongea naye kila siku. Najua maisha zao muandae. Sisi tumeanza kuwa na familia miaka mingi, miaka 13 iliyopita. Mimi nimeoa nikiwa na miaka 13 iliyopita. Mtoto wangu wa kwanza anasoma form 1. Kwa hiyo na mpaka leo niko na mke wangu na sijafikiria kumwacha na nampenda. Kwa hiyo tunamkaribisha katika ulimwengu na tunaamini kabisa kwamba yeye atakuwa amejipanga mpaka ameamua kusema kwamba anahitaji niongeze familia, tayari watakuwa wameshafanya maamuzi ambayo mimi naamini ni sahihi sana. Kwa hiyo kwa heshima, kwa status aliyokuwa nayo, naamini atafanya vizuri sana kwenye maisha, kwenye safari ya maisha yake yeye na familia yake. Hiyo ndio imani yangu. Neno zuri kwa Diamond leo. Diamond anachokumwambia kwa siku zote kizuri cha kawaida kibaya, cha kawaida kibaya kizuri. Hiyo ndio neno langu. Jambo lote linaanza kuwa baya na kuja kuwa la kawaida alafu na kuwa zuri. Jambo zuri kiona zuri sana litakuja kuwa baya afu itakuja kuwa la kawaida.
kwa hiyo akitafakari hayo maneno ataelewa atakumwambia nini. Mkubwa yule tayari. Pole na majukumu. Ah, alhamdulillah nashukuru Mungu. Unaizungumziaje siku ya leo? Nashukuru watu ambao wamekuja. Unajua kumwalika mtu ni kitu kingine na mtu kuja pia ni kitu kingine. Kwa hiyo tunashukuru waliokuja na hatuna cha kuwalipa kwa kusema zaidi ya asante, asante sana kwa kuja. Diamond ameingia kwenye maisha mengine na maana familia imeongezeka. Una kipi cha kumwambia? Mimi ni baba, nakumbuka nilisema pale mwanzoni kwamba kikubwa amezaa mtoto wa kike, anatakiwa amfanye mwenye imani na dini, awe na imani. Ni hilo. Neno zuri kwa Diamond leo kwenye familia yake. Mimi nampa hongera, amevuka. Unajua mtoto kufika 40 na kumsomea hakika na kumfanya kusoma dua kwa ajili ya mtoto ni kitu kikubwa. Kwa mtu ambaye ile kijana anaonekana bongo flavor lakini amemkumbuka Mungu. Tunashukuru Mungu alhamdulillah. Pembeni nipo na mama yake Diamond, bibi yake na Latifa, au sio? Binti yetu mpya duniani. Ataongea mawili machache. Habari za saizi? Salama za kwako? Safi tu. Siku ya leo yani najisikia faraja sana, najisikia furaha sana. Nashukuru kwa watu kuniitika na furahi sana. Unamwambiaje Diamond ambaye familia yake imeongezeka na mtoto sasa hivi anaitwa baba? Unamwambiaje? Namwambia ajikaze yani asitetereke, asiogope kulea. Yeye mwana familia na familia imeongezeka, lazima awe mtu makini. Asiadaike sijui wanawake sijui nini na nini. Amjali mke wake mwana mama mtoto wake Zari, ajali na familia yake na familia ya Zari. Unajisikiaje kuitwa bibi? Najisikia furaha sana, na sio mara ya kwanza, sio mjukuu wa kwanza, huyu wa tatu. Lakini kwa Diamond ni mara ya kwanza. Kwa Diamond ni mara ya kwanza, nafurahi sana. Asante sana na kutakia shughuli njema. Asante. Mambo poa. Unajisikiaje kuwepo leo hapa? Nimefurahi kwa sababu ni kitu kikubwa. Nimefurahi kuwepo hapa. Diamond ameongeza familia. Yeah. Leo ana mtoto. Unamwambiaje? Naomba ndo ameshakuwa baba, inabidi sasa amlee, amtake care mtoto wake kwa sababu mtoto wake ni mzuri. Ya, muombe tu Mungu ili amkuze. Yeah. Neno zuri kwa Zali, Diamond na familia nzima ya Diamond. Mimi naomba hongera. Naomba hongera, Mungu akijalia wapate mtoto mwingine tena haraka mwakani. Yeah. Asante sana, endelea kuenjoy. Asante. Kama nilivyokuambia, watu wengi walioalikwa kwenye 40 ya Princess Latifa, na pembeni nipo na Sheta. Mambo Sheta? Poa, kwaje? Shwari vipi? Shwari, niambie. Unajisikiaje kuwepo kwenye 40 ya Princess Latifa? Nafikiri watu wengi wanaweza kunizungumzia hivyo kwa sababu you know Diamond na Sheta. Yaani sasa niko nyumbani, nimewakaribisha watu kwenye shughuli, unajua. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba nasikia faraja, nimemkaribisha mwenzangu kwenye ubaba, unajua. Kila siku nilikuwa namtambia na nini, naye sasa hivi anajaribu kutamba, kwa hiyo tunatambiana na vitu kama hivyo. So far ni kitu kizuri. Tiffah ni 40 yake leo. Na enjoy ndo kazi ya kulea ndugu yangu ndo anaanza kuiona na vitu kama hivyo. Yeah. Neno zuri kwa Diamond na familia yake. Ameingia kwenye familia sasa hivi anaitwa baba. Majukumu yanaongezeka. Neno zuri kwa ni ukubwa unazidi majukumu. Unajua familia ni jukumu lingine ambalo liko permanent kabisa, yani huwezi kulikwepa kama mtoto. Mtoto ni kitu kingine ambacho lazima ukiface yani kokote. Na naamini mtoto ndio Diamond leo anatafuta hela nyingi kwa sababu ya mwanaye na familia yake. Kwa hiyo changamoto za kimaisha zinazidi kuongezeka. Nafikiri awe makini katika kuangalia familia yake zaidi. You know muziki na familia ni kitu ambacho msanii lazima uwekea kidogo. Watu wengi ndio wanaogopa kuwa na familia, lakini ukiwa msanii mzuri changamoto ya familia inabidi ukabiliane nayo ipasavyo. Hilo ndio kitu ambacho naweza kumwambia ndugu yangu na Sebu. Na maisha yaendelee, mtoto raha bwana, kwa hiyo ata enjoy mtoto na vitu kama hivyo. Yeah.